haya, hii competition ilianza kitambo. Tukaenda, huyu jamaa wa Changamwe akaingia final, alafu huyu jamaa wa Likoni akaingia final. Nafikiri kwa mnaona kwa social media pages. Hii inaitwa MC Chef Eating Competition. From 5, 4, 3, 2, 1, 0. Let's go! Hussein Ita from Likoni and K9 from Changamwe. Hi, I'm going to do you my answer. Haya, K9 Changamwe, Hussein Ita Likoni. Wako watu wa Likoni, eh? Likoni, eh? Likoni, eh? Wako watu wa Changamwe? Changamwe, eh? Changamwe, eh? Haya, competition inaendelea. Kumbuka hii ni MC Chef Live Eating Competition. Na imeletwa kwa ajili ya Gavana 001. Na ina ufadhili wa Barka Restaurant, umetoa chakula. Alafu tuko na cash kutoka kwa Kushi Motors. Alafu kama vile unaona warembo wa taifa wameleta zawadi za unga wa ngano, yani unga ni taifa. Twende kazi. Haya. Ma ni wa Changamwe, alafu jamani wa Likoni. Kumbuka kwamba lazima wamalize 1 liter soda na 1 liter maji na ile biriani ndio tupate mshindi. Hai unga hii ni ya mauzo tu, hawa ni Mombasa Maize Millers wamesema wamewazawadia in advance. Wameleta zawadi hizi in advance. Yule mshindi na yule ambaye atakuwa ameshinda atakuwa anaenda nao nyumbani. Haya, mnaonaje jamaa? Director Sabrina pia yuko hapa wa Yoda. Mnaona vipi? Alilo itakuwa unashindana na waziri kula ice cream. Sijani. Alilo, you are the baddest photographer of the year. Photographer 001. Turn it.
we ujama alafu na Paul wa Kushi Motors alafu we ngoja hapa namba 2 kaa pale namba 2 ujama kwani alifanyika nini ujama huyo namba 2 what happened eh haya John namba 2 utuambie nini ilifanyika what happened my friend nini mbaya Undertaker nini mbaya Haya, wacha tumsikize mshindi. Niambie Hussein Ita tumeanza hii safari. Leo umeibuka mshindi. Yuko yule ambaye anataka kukabidhi pesa taslimu yuko hapa hapa. Wapi Amur baby? Lete Amur. Msanii Amur aje tafadhali nataka tutoe pesa kwa mshindi. Kuna kiboko yake iko majengo. Hebu tuambie. Waongee na wananchi wa Likoni. Wa jamaa vipi? Nasema sana moral kwa watu wangu wa Likoni kunipa support. Alafu jambo la pili, nasema hii ni talent kwangu. Sio kwamba najisifu. Yule ambaye akua yua post akisema mimi namuogopa, habari simfikia, I'm the champion of Mombasa. Niko na Bosamuri hapo. Mimi natakushindana.